the brother notice me. I'm up on him, he up on me. Don't pay him any attention. Just cry my tears, take a three good kiss. You can't be mad at me. Cause if you like it, then you should've put a ring on it. If you like it, then you should've put a ring on it. Don't be mad at what you see, I see you on it. If you like it, then you should've put a ring on it. Oh, oh, oh. Yo, so mi naitwa Charlie Kenzi, jina real ni Charles. So hapa, walai. So hapa hivi, kuna mafame wawili wananisumbua. Sasa mi nauliza nitapenda nani. Naelewa? So, nitaka mnisaidia chorus. Chorus inaenda hivi. Nitampenda nani, nitampenda nani, nitampenda nani, nani nitampenda. Naweza nisaidia tuimbe hivyo? Sindo? DJ anguka nayo. Yeah. Charlie Kenzi. Yeah. Dr. Moyo, asubuhi kumekucha, wingu imetanda, na mvua yatakunyesha, na uko mbali mama. Maji yakitiririka, baridi kitanishika, wendo chanda chemo, uhakika unanikatisha tamaa. Utamwambia binadamu akila moja na mapungufu yake, asijui nini uteleza ma. Siungeniambia mimi nikupe tabasamu, kutokutwa picha kumezea mate yangu, fimbo umelegeza, na tena utaki kuitumia. Labda unahesabu za kutoa mimi niligawanya, baby unisame. Mbele yati nikaifanya chanya, baby unisame. Na labda emoji za kulia mimi kutumia, nazo sikome. Ili nipate furaha, anguruma unione, mana ni hali hata ifichiki, kutovimba za vimbo kisiriki. Wanaitamani kama si wewe. Nitampenda nani, nitampenda nani, nitampenda nani, nani nitampenda, nitampenda nani, nitampenda nani, nitampenda nani, nani nitampenda. Penzi usifanyi kwa chombo cha usafiri, ikawa umebaki kuwa ubadili, ukanifanya mwenzenyu minkatili, sinasikia. Penzi la dhati daima la wawili, ukafanya mimi kawa ubadili, ukageuza misimbo, si ukatili, sinasikia. Wendo yangu ifadi, labda likosea msimbo, akunikupenda kazi yangu metena geuka fimbo. Chumindo lako koroboi, ila silozima. Silisemanga uchomoi, kumbe mani limpima. Wameteka wadodoi, wameteka mazima. Simu mwenye siko hoi, sina zangu mechina. Mana ni hali hata ifichiki, kutovimba ta vimbo kisiriki. Michezo ya njua, omi natamani kama si wewe. Nitampenda nani, moyo uko mwenyewe. Nimekuchagua wewe. Penda nani, yeah, yeah, yeah. Charlie Kenzi. Dr. Moyo.
kufundishaga nani? Umesikia talanta? Eh? Muziki na lyrics zina flow, yani tune na kila kitu. Eh? Bro. Haya, kuja njoo Mr. Wiseman. Taira kuja hapa hivi. Inaja sasa hizi Fort City atutaki kucheza. Fort City ni assignment tukienda. So this is the challenge I'm giving you. I want you to wewe. Sawa. Find one song, exchange contracts today and find a song yenye mtapatana mrehearse yenye ni ndoje cover. Yenye inaweza accommodate nyote, maybe Sauti Sol, perhaps Unconditional Love nini ama ngoma yenye mnaweza pokezana nyinyi wote kwanza. And then on top of it, write your own song. Your song, Atesha alikuwa ananiambia before atoke hapa, we are able to make sure you record that song, courtesy of Fort City, and we shoot the video. So challenge ni kwenu. So sawa. Tupigie walimu wetu makofi. Tumekuwa na walimu wetu hapa, of which najua Omosha atawapea chance, maybe atawa acknowledge watusalimie. Wale walimu wetu. So wacha nikaribishe Omosha. He has some few things to highlight before we wind up the show. But thanks for the good job today. Fort City oye. Fort City who? Fort City who? Thank you very much Omwami na wote ambao umefika. Godi ukienda, thank you. Godi ameondoka because of kuna mali anakimbia. The crew yote led by our able director na cameraman, tuko na Sean pale photographer. Nipe kitu. Urban Days, DJ Cool J. DJ Cool J. Nasikia. Thank you very much. Brio, nashukuru sana. Walimu wetu, maybe a word of encouragement. Unaweza kama moja. At least asalimia hawa. Alafu, hawa ni walimu wetu wanafundisha hapa. They have talents wako Fort City leo wajafika. Then I'll say what I want to say. Our team from Gilgil, thank you very much. Very, very, very much. Our crew led by Fatma herself. Karibu sana walimu. Asante. Habari yenu. Mimi najulikana kama Bwana Mosoti. Ni mwalimu shule ya upili ya Kenyatta. Niko na talent yangu moja hapa, Charles Andati. Kila mtu anamjua. Andati ni mwanafunzi ambaye nafanya kazi naye sana tangia wakati ambapo aliingia kidato cha kwanza. Yangu ni moja tu peke yake. Wewe ni msanii, una talanta. Lakini tunapozungumza kuna njia nyingi sana za kunufaika kutokana na hiyo talanta yako. Nayo ni kuingia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa maana ya social media. Nimeona talents nyingi sana hapa. Ni wangapi wako social media? Hawa wasanii wenye wako hapa. Wangapi wako na social media handles? Na ni wachache sana. Kwa hivyo sasa hapo ndio nataka watu waelekee. Hakikisha kwamba umeinvest hapo kwa social media. Watu wakuwe na YouTube channels. Na inaanza na nyinyi. Ukishafungua, ambia mwenzako a subscribe. Mushirikiane, muinuane pole pole. Kwa hivyo ukishaanza, wengine wana subscribe, tupatie hizo handles, tuna subscribe. Alafu na watu wanafanya kazi nzuri. Leo msanii wangu ni huyu. Simama jamaa. Tupigie boy makofi. Ukiendelea utafika mbali na tumweke Mungu mbele, nidhamu na bidii, si ndio? Tunataka kukuona wewe ukiwa yule God tena. Na nafurahia kwamba God tena alikuwa ni mwanafunzi wangu na tulikuwa naye music. Bidii ukiweka utatoka by far, sawa sawa. Na nyinyi wengine wote tuweke bidii, najua tutafanikiwa. Asante. Asante sana. Mimi ninaitwa Wilberforce Otinga. Kwa social media wananiita waziri wa furaha, mtoto wa kuhani. Usione sijaenda church leo, baba yangu alikuwa kuhani. So mafuta inanikujia. So ninapenda kuwashukuru nyinyi wote, the management, for organizing such an event to give people a platform to showcase your talent, si ndio? Mimi pia ni mwalimu, nimeletwa na yule mwalimu Mosoti, yeye ni jirani pale Kenyatta na mimi niko hapa Mama Ngina. Pia mimi nilikuwa nataka pia wanafunzi wangu wapate such a platform
pia nao waweze kushowcase their talent. Na mzidi kutia bidii in your talent, na iko siku itajipa, si ndio? Ipo siku itajipa. Hata mimi nilikuwa na talent lakini sababu ya platform sikupata. I'm very funny but sasa wakati wangu lipita. So ipo siku talent yako itajipa. Ni hayo tu, mbarikiwe. Powered by Atesh Graphics.